you know, shave November. Ndio umetoka na job nini nini. Yeah. Na kwani unafanya na token? Kwa nini? Juu unanimaliza haraka. Yeah. Ndio yangu tu iko ti ti ti. Mimi nauzanga mboga pale Roisambu na kuna nyanya na dai ukam ukague. Inye finye, budi siya sasa hata ujwe jinangu. Alafu. Naitwa super bright. Nikikusugua utapenda.